mulembe mulembe zwa mulembe mmira muli moyo mwazangalile baba mwamukaribize bas. Mimi nataka kusema kitu kimoja tu. Sisi hapa kama watu wa DAP tuliamua president wetu wa tano katika Kenya ni Raila Amolo Odinga. Na tunataka kusema hivi. Tumeona mchezo inatokea. Tunataka kuambia wale ndugu zetu wa Wiper, kwa sababu kama DAP tulikuwa tumeamua tukanominate Raila Amolo Odinga kama presidential candidate wetu. Na katika Azimio, kama vile president alivyosema, tuko vyama mingi. Na vyama hizi zote ndio wenye Azimio. Kwa hivyo mtu yoyote anaingia anafaa naongelesha vyama za Azimio zote. Hata mheshimiwa Raila Amolo peke yake, sisi tumeshaamua ni yeye. Hawezi kubadilisha hiyo. Hata ukiongea na Kalonzo Musyoka, tunakuambia mzee, hiyo haitabadilishwa. Wewe ndio candidate wetu wa president. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Asante. Asanteni sana. Wacha sasa mwingine aweze kusalimia kwa sababu ya muda. Mheshimiwa David.